Sisi kama watu wa eneo hili la Mlima Kenya, William Ruto alitembea hapa akituomba kura. Niokile. Ni hatu hoa kura. Kwe modu haha waha ile William Ruto kura todonewero one modu. Situmimpea kura zetu kwa hiari. So, tukikuambia, usituambie ati watu wa Mlima Kenya walipea William Ruto kura sababu yako, that is an outright lie and a falsehood. And I cannot associate myself with falsehoods and lies. The people of the Mount Kenya region voted for William Ruto because they understood him, they had gotten to know him, they knew he was a leader who was to lead Kenya in a better way. We never voted for William Ruto because one leader told us to vote for William Ruto. Tukikaa chini na deputy president na CRA, tutengeneze hiyo mswada, si ndio? Lakini tusitumie mambo ya one vote, one man, one shilling kufanya uchochezi kwa raia tukijitafutia makuu ama makubwa yetu. Na nimesema hivyo sababu tumekuwa kwa serikali miaka mbili. Kama tungetaka kufanya one man, one vote, one shilling, it would not take us more than 2 weeks. We would do it if we meant business. But let us not use our communities to try and coerce or blackmail either the government of Kenya or President William Ruto because of our own individual selfish ends. That I shall never join any chorus that is designed to blackmail, to coerce either the president or the government of Kenya to fulfill the insatiable greed of an individual or a group of individuals. That I can never do as the Manishomo. Na tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western, tuje tusemea hapa Mlimani. Na nimesema leo sababu niko Mlimani, ni lazima pia niseme yale nimekuwa nikisema Rift Valley na Western Kenya. Ya kuwa umoja wa nchi yetu ndio muhimu zaidi ya mambo mengine yoyote. Na hatuwezi kurudi kwa siasa za ukabila. Na hatutakubali, mimi nikiwa mzaliwa wa Mlima Kenya, turudishe watu wetu kwa siasa za migawanyiko ya maeneo na ukabila. Na sababu hayo ndio tumekuwa tukisema huko nje na tunaambiwa tuje tusemee hapa, mimi nataka niseme Bishop, vile unanijua na mimi wa Kenya wananijua, mambo ya kuuziwa uoga na vitisho, mimi hayo Mwenyezi Mungu alinikomboa. Nimesikia speaker sababu uko hapa na mheshimiwa senator ametuambia mkiongea mambo ya Unity Western, tumeonyeshwa picha zako ukishirikiana na MCS 60 na wabunge wa Western Kenya. Tunaulizwa mbona speaker akiongea about unity of Western Kenya hayambiwi ni mkabila. But there is a mark of difference, Mr. Speaker, between what you are doing. You are uniting your people behind a cause for the sake of the development of the Western region of our country and uniting them to work with other Kenyans. You are not coercing, you are not intimidating, you are not insulting leaders in Western Kenya and telling them that they must follow you as their leader. That is a mark of difference. Here in the mountain, we are being told, you must follow me. Mimi ndiye mudhamaki, ni lazima munifuate. Hiyo mimi nilisema, hakuna cha lazima. Ukitaka tukufuate, tuongoze kwa heshima. Au sio? Usitukane viongozi. Usione Mwangi Kionjori, umuite huyu ni Gakonia. Uone Washira, huyu ni Komerera. Uone huyu senator, huyu ni Kuda Agotome. Akuda kakuna atoma kuonu, nagato mwoku. Kanati huo, nikiondi droli ya nageteo. Tuikare nageteo, tuteya togori ya reyagi. Lakini usituambie ni lazima tukufuate
Wewe ndiye mudhamaki, wewe ndiye kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi, ama unatuongeza, ongoza against what or against who.